哎呀，哎呀，哎呀，吴建德辉，吴建德辉，吴建德辉，柏林不嗨，柏林不嗨，阿三天的吴建呐，阿三天的吴建呐，我今天晚上要开始去哪里？我要去古城马尾。Ni nani hawa watu? Safi, kazi safi, wale moja. Yani leo ni azimio. Mwaka huu ni azimio. Raila Odinga anatosha. Boka Safina wanatosha. Yani leo ni azimio. Usikie kwa makini sana yale maneno nataka kusema. Hapa Mombasa, Mombasa, historia ya Mombasa nataka kuambia nyinyi. Mombasa kuanzia mwaka 1900 mpaka 1905 ilikuwa makao makuu ya Kenya. Tunaona vizuri? Kenya ilianza hapa Mombasa. Wakati reli ilijengwa kutoka hapa mpaka Kisumu. Tulane vizuri? Sasa hapa Mombasa 1905 ndio makao makuu ilihamishwa kutoka Mombasa ikapelekwa Nairobi. Sawa? Mombasa imebaki ndiye bahari bandari peke yake katika taifa letu la Kenya. Zaidi ya miaka 100 baada ya Mombasa kujengwa bandari hapa, mimi na Kibaki tuliketi chini kama serikali ya mseto, tukasema tunataka tujenge reli mwingine mpya kuanzia Mombasa mpaka Nairobi, inaitwa SGR. Unaelewa? Sawa sawa, tulijengwa kujengwa. Mimi ndio kwanza niliweka ma engineers kuchora SGR. Pili tukaweka wale wengine ambao ni kwa structural engineers, tukafanya tender, tukapeana kandarasi kwa kampuni ambayo ilikuwa inajenga hiyo bandari, hiyo SGR. Gharama ilikuwa ni dola bilioni 2,700,000. Nilaona vizuri? Wakati hawa kina Tanga Tanga walipoingia katika serikali 2013, ile kandarasi yetu walifutilia mbali, wakafanya tenda mpya. Tenda mpya wakapatia huyo kandarasi yetu, ilikuwa ni bilioni 2,700,000, yao ikapanda kafika bilioni 3,600,000. Ikatoka pale ikaenda bilioni 3, bilioni 4,300,000, ikaishia bilioni 4,600,000. Kwa hivyo walizidisha gharama kwa dola bilioni 2, $2 billion ambayo walizidisha nayo. Unaelewa vizuri? Kwa hivyo ukiona kama gharama ya SGR iko juu, ni kwa sababu ya ile pesa ambayo bwana Tanga Tanga ni wenzake walikula kwa hiyo mradi hiyo. Leo na vizuri. Sasa SGR imekuwa haiwezi kucompete na magari ya kawaida ambayo yanabeba shehena kutoka Mombasa mpaka Nairobi. Ndio sababu serikali imeleta sheria mpya kulazimisha watu ati lazima mpaka wapeleke mzigo na SGR. Tunaona vizuri? Sasa mimi nimesema kwa sababu jamaa wale wamekula pesa mingi hapo zaidi, wakahamisha hata bandari, services ya bandari wakapeleka Nairobi na huko inland. Tukishika hatamu ya serikali, sio Tanga Tanga, mimi na serikali yangu tutarudisha utendakazi wa bandari hapa hapa Mombasa. Wale ndio waliharibu. Sasa wanasema wanaweza kurekebisha. Hakuna kitu tutarekebisha.
hiyo jamaa anataka kuhada na kudanganya wakaji wa Mombasa. Utenda kazi wa bandari rarudi hapa Mombasa chini ya serikali Azimio. Pili, wakati hiyo hiyo mimi nilikuja hapa nikaenda na engineers na chopa mpaka kule Dongo Kundu. Hiyo mradi ya Dongo Kundu vile vile mimi ndiye alianzisha. Hata ile barabara mnaona na jengo pandili yote ilichorwa kama mimi ndiye waziri wa barabara na ujenzi. Unaona sawa sawa? Hapo katika Dongo Kundu tunajenga kinaitwa Special Economic Zone SEZ. Itakuwa kama Guangzhou ya kule China. Hakutakuwa hakuna haja tena ya Wakenya kwenda kule Uchina kutafuta bidhaa. Itakuwa inatengenezwa hapa hapa Mombasa. Tunaona vizuri. Tutajenga SEZ hapa Mombasa na tutaleta wale mafadhili wote kutoka ngambo, Marekani, Ulaya, Uchina, Ujapani, watajenga viwanda hapo na vijana watapata ajira mingi zaidi huko. Tumeelewana vizuri? Mnaunga mkono? Ngapi wanaunga mkono nione kwa mkono. Sasa tumesema vile vile ati hapa Mombasa kutakuwa tourist resort zone hapa. Tourist city Mombasa, ingine Lamu, ingine kule Isiolo na Turkana. Alafu SEZ Mombasa, moja Lamu, moja Kisumu. Tumeelewana vizuri? Eh? Hiyo itamaliza mambo ya ukosefu wa kazi kwa vijana hapa hapa katika eneo ya Pwani. Pili, mimi nimesema watoto wetu wote hata kama wazazi hawana pesa watapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery, kuingia primary, kuingia secondary, kuingia tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa? Na wakimaliza watapata kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi mmekataa wheelbarrow nione kwa mkono. Hiyo tutafanya ili waweze kupata mshahara mzuri, kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sivyo? Sivyo? Kwa upande ya matibabu, kwa upande ya matibabu, shida ambayo watu wa Kenya wanapata yote tutamaliza kwa kuleta mpango unaoitwa Baba Care. Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha kwamba kila Mkenya, watoto, wamama, vijana na wazee wako chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia ili wakiwa wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ngapi naunga mkono nione kwa mkono. Haya, kwa upande ya wale ambao ni maskini, tumesema tutasaidia wale ambaye hawana mapato. Jamii ambaye hawana mapato watapata msaada kutoka kwa serikali chini mpango ya Social Protection Program, shilingi 6,000 kila mwezi. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono nini kwa mkono? Haya, wale wa mama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana, single parent mothers. Sawa sawa? Siata wako hapa. Ha? Hawa watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba. Sawa sawa? Manake watoto yao wanakuwa na shida, hata wao wanakuwa na shida. Sawa sawa? Kwa hivyo kwa upande mwingine tuko hapa na wale wafanyikazi wale wakulima,
wafanye biashara na nini, na hata wale watu ambao ni wavuvi hapa hapa Mombasa, tuko na bandari hapa, tunaleta kitu kinaitwa blue economy, uchumi samawati, ambao watu wetu tupatia hao vifaa vya kisasa vya uvuvi, na waende kwenda naye ndani ya bahari huko ndani kabisa, na kuleta samaki mingi hapa, ajira mingi itapatikana kwa kina mama hapa hapa pwani. Sawa sawa, na tutajenga viwanda, tutatumia madini wetu kwa manufaa ya watu wetu hapa taifa la Kenya. Kwa hivyo sisi kama Azimio tuko na mpango kambambe ya kubadilisha hali ya maisha ya Wakenya wote. Tunataka kuleta mapinduzi ya kiuchumi ili Wakenya watoke kwa hali ya ufukara waende kwa hali ya utajiri. Sawa sawa, tunaona vizuri. Wale wengine wanaangalia mambo ati bottoms up. At bottoms up. Hiyo bottoms up ni kitu gani hiyo? Eh? Kitu gani hiyo? Tinitakataka. Tinitakataka. Eh, mimi nimeambia nyinyi ati mkiona siku hili baada ya tarehe 9 kupiga kura kwa baba, mkiniona mimi nabeba Biblia ati mimi Raila Amolo Odinga na hapa kwa naambia nyinyi mtahesabu siku 100 kutokea siku hiyo, siku 100, 100 days of Baba's government, the first 100 days of Baba's government, mtaona mabadiliko makubwa, mabadiliko makubwa kabisa. Hawawezi, hawawezi ambayo wanapenya hazina zenu na kuiba pesa zenu. Maskani yao itakuwa Shimo la Tewa, itakuwa Kamiti, itakuwa kule Naivasha. Tutasafisha ufisadi katika taifa letu. Tusafishe ufisadi, tusafishe, tusafishe. Ungepa nasema tutafishe ufisadi. Tutasafisha ufisadi ndani ya siku hiyo 100. Utenda kazi wa bandari itakuwa imerudi hapa Mombasa. Sawa sawa, ndani ya siku hizo zote, ile mpango nimeongea juu yake ya maskini, ya kusaidia maskini, itakuwa imeanza. Kila kitu ambacho mimi nimetoa ahadi itatimizwa. Ahadi ni nini? Hadi ni nini? Jamaa wanasema baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Najua pale hao jamaa wanapanya naye hazina zenu na kuiba pesa zenu. Mtaziba yale mianya zote, mtapata pesa ya kutosha ya kumudu hii mpango. Vijana mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Na nataka halo, halo, nataka muwe tayari, muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari kwa wanajeshi wa baba? Ngapi wako tayari yone kwa mkono? Kwa wanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Sawa sawa, bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mko nayo? Mko nayo? Wangapi wako nayo yaani kwa mkono? Na nimesema kila
familia. Nataka vijana wafanye kazi wa maana. Sio kazi ya kumkuma vibaru. Yani leo ni asimio.